tuelekee Kwale ambapo zaidi ya familia 200 katika kijiji cha Mwamdudu kule Bonje eneo bunge la Kinango kaunti ya Kwale zalilia haki baada ya kufurushwa kutoka manyumbani mwao mapema wiki hii. Familia hizo zilizobomolewa nyumba zao chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi usiku wa manane pasi na kupewa notisi. Mwenyekiti wa wakazi hao Hamisi Mweru alisema kwamba shule ya upili ya Mwamdudu na kanisa ni miongoni tu mwa nyumba zilizobomolewa na kuacha wenyeji bila makao. Wakazi hao sasa wakiapa kuandamana katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi kila siku hadi pale ambapo watakapofahamishwa aliyenyakua ardhi yao. Hata hivyo, kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi eneo la Kinango Fredrick Ombaka, polisi walipewa kibali na mahakama ili kuwabomolea wakazi hao katika ardhi hiyo yenye ekari takriban 610. Na akizungumza kuhusu swala hilo, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kwale Zuleha Juma Hasani alisema kwamba mawakili wawili wamejitolea kuwa simamia wakazi ili kuendeleza kesi hiyo mahakamani. Mimi nilizaa juzi ya Alhamisi. Nikatoka hospitali mida kama ya saa 12 nikaletwa nyumbani. Saa 6 usiku tukagongewa na maofisa wa JCU tukaambiwa tutoke, nyumba zinatakana kuvunjwa. Sikuwahi kusave kitu chochote, nilikuwa nakimbilia tu maisha ya watoto wangu watatu. Hata saa hii sina chakula, bwanangu yuko safari. Kila kitu changu kimeharibika hapo vitanda. Sina nguo, nafanya kusaidiwa tu na majirani hapa. Kilio chetu ni kusaidika na watoto. Mvua itakuwa yetu, jua litakuwa letu. Sisi tuko hapa nje na tutalala nje na tutaendelea kuishi nje. Mheshimiwa Rais, tuonekanie na utusaidie hii hali tulionayo. Huyu bepari mwizi ambaye alihusika na unyang'anyi wa ardhi hii ni top government official. Yeye walikusanya wanavijiji 64 ambao si wa eneo hili, hatuwajui. Wakaenda wakasaini a consent huko ili wapate barabara ya kuja kufanya uhaini huu. Na hiyo agreement hatuitambui. Na hao watu ambao walifanya hiyo a consent hatuwajui. Pili, tatu, the private investor ni proxy wa serikali. Hii shamba imeuzwa bilioni moja. Iwe compensation ya SGR na mradi wa SGR tayari umeisha. Kwa hiyo hii ni one of their plans, schemes kuchukua mali ya wananchi.